Naam, tuko wilaya Chato mkoani Geita ambako hapa kuna mshindi wetu mwingine aliyejishindia bajaji aina ya TVS King Deluxe, si mwingine bali ni Masinde Majogoro. Tukio hili linashuhudiwa na kaimu mkurugenzi wa almashauri ya wilaya ya Chato. Mambo yako wazi na yuko hapa, lakini huyu ndiye mshindi wetu. Mawili matatu kabla hatujazungumza na kaimu mkurugenzi. Bana, hongera sana. Asante sana. Uliwahi kufikiria siku moja unaweza ukamiliki bajaji? Hata nilipopigiwa simu nilijua ni matapeli tu, kumbe issue ni kweli. Sikuamini kabisa. Mimi ni mdau wa kubeti na mara kwa mara huwa na beti, na nilipoona SportPesa na wenyewe wana hizo huduma za kubeti nikajiunga nao, nikaendelea kubeti. Hiyo huduma ya Shinda TVS King Deluxe imekuja ikinikuta mimi tayari nipo kwenye hiyo huduma. Uliweka mkeka wa shilingi ngapi siku hiyo? Siku hiyo niliweka mkeka wa 30,000. 30,000? Na ulitiki? Ulitiki. Ukapata shilingi ngapi? Nilipata 176,000. Eh bana, wewe unajishughulisha na nini? Mimi ni askari polisi. Aha. Askari polisi kwa wilaya Chato hapa. Hapa Chato. Ndio, hapa Chato. Na wakati umeshinda uliwajuza labda marafiki wafanyakazi wenzako kwamba umejishindia TVS King? Kwa haraka haraka sikuweza kuwajuza kwa sababu nikajua ni matapeli kwa sababu wako wengi. Lakini baada ya kuwa mawasiliano na watu wa SportPesa yanafanyika mara kwa mara, nikajaribu kuwajuza. Nimewajuza na wengi wamefungua hizo akaunti na wanaendelea na hizo program kwa sasa. Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Chato na yeye azungumze mawili matatu baada ya kijana wake kuweza kuibuka mshindi. Habari za uzima? Nzuri tu. Mimi kwa jina naitwa Gaston William Misungwi, ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Chato. Kwa ujumla nimeshukuru, nimefurahi kwa sababu kijana kama huyu amecheza mchezo wa bahati, amejishindia, na hiki ni kitendea kazi kitamsaidia katika kuingiza kipato na kufanya shughuli zake zingine. Vijana, mimi nasema tu waendelee kucheza michezo hii kwa sababu ni michezo ambayo imepitishwa, ni mizuri, inatumika katika kuinua kipato. Kwa hiyo nitoe rai yangu kwa wanachato, vijana wajitokeze kwa wingi kutumia fursa hii ili kuweza kujipatia vitendea kazi ambavyo vitawasaidia katika kuendelea kiuchumi na hivyo kusaidia hata watu wengine ambao wanawahudumia. Lakini nashukuru kwamba kwa mara ya kwanza Chato tunapata zawadi kutoka SportPesa. Hongera kwa mara nyingine tena. Asante sana. Bana, unafikiria sasa kitu hiki umekipata utakitumia kwa ajili ya matumizi gani hapa Chato? Naweza nikaitumia kwa biashara na shughuli zangu zingine ndogo ndogo. Unawaambia nini sasa vijana bana? Una kazi lakini bado umepambana na kitu kimekuja. Nachoweza kuambia kama ipo tu. Kama zali lako lipo utapata. Hata mwenyewe nilikuwa nafikiri masiala nini. Mimi nilikuwa na beti ili nipate pesa kwa kushinda ubashiri wangu, lakini nimeambulia na bajaji pia. Michezo mingine ya kubashiri tofauti mimi niliyoiona ni kwamba ukitaka kujua kama umeshinda, kama kufuatilia michezo siku hiyo haujulishwi. Lakini tofauti kubwa ya SportPesa ni kwamba wanakujuza papo hapo kwamba umeshinda. Yaani azizidi dakika 5 wameshakujulisha kwamba umeshinda. Mimi naitwa Edison Nelson, ni afisa elimu wa Tazimo ya Chato. Okay. Bana, leo tumekuja kumkabidhi mmoja wa wafanyakazi katika wilaya yenu ya Chato. Hapa ameshinda TVS King Deluxe. Tukio hili wewe umelichukuliaje? Yeah, of course tukio hili nimelichukua katika alifani ya furaha zaidi kwa sababu limemfanya mwenzetu ambaye ni mtumishi mwenzetu kuongeza kipato. Of course mambo si ya kutengenezwa. Ni sasa na mtu analima mashamba. Analima kwa lengo la kuvuna, si ndio? Hata yeye amewekeza mtaji wake. Matunda mtaji wake ndio hapo tunashuhudia kwa leo.